Mambo yente. Kila kitu unaona guda guda. Guda guda unaona naona kuna kibaridi flani hivi. Kuna? Aflo kinatokea huko. Kuna kibaridi hivi kinatokea hapa? Kule kipo. Ah, hebu kipunguze kimoja bwana. Vyote vinatoka sawa. Alafu kile akitoi sana, kile kawaida tu mzazi. Kile kile bwana kipunguze. Kile kawaida tu. Saidi, tupunguzie hiki. Twende mzo kitu kitu. Azija kadondoka. Eh bwana, kwanza Sali amependeza leo. Yaani hongera sana Sali B. Asante sana Leo John. Hivi ni Leo John Caro? Leo King, Leo 17, Leo John Caro. Anyway, ani Leo tu uko mbele utamalizia mwenyewe. Ani... Uposti basi usisahau kuposti status. Ah, nitaeka status. Na Instagram mwenye... unamaliza. Nitaemaliza. Kuna siku niwekaga picha yako bwana. Da, akanikuta mambo. Nini tena? Ah, nileka status mambo akawa mazito. Talaka tatu. Hamna talaka, maneno kibao. Sio unajua vijana bwana, haiwezekani, haiwezekani. Tuambie, tuambie. Eh bwana, inchi inakuwa vipi? Yeah. Inshu inakuwaje? Inakuwa poa. Ah, okay. Mimi kajua ndo naanza kutupa kitu, okay? Subiri nianze. Unaisikiza time hii kupitia Bang na Protein 4 DJs. Kila siku nakwambia unaisikiza mimi kupitia katika station yetu ya taifa, na maanisha TBC Tanzania Broadcast Company. Sehemu yoyote ulipo sisi tunasikika. Kikubwa zaidi zidisha sauti ya radio yako. Mimi leo nataka nikujuze jambo hususan ili nawagusa sana sisi vijana, hata watu wazima pia wapo, kwa sababu watoto hawasiki na hili. Namaanisha vijana, watu wajielewe. Unaambiwa hivi, watafiti wa mambo wanatujuza sasa leo kupitia kitu kitu na fakti za kweli. Kuzama kimapenzi huweza kumfanya mtu kuwa mvivu zaidi. Sio, umeelewa? Kuzama kimapenzi, ehe, kunaweza kumfanya mtu kuwa mvivu zaidi. Namaanisha wakati ukiwa hujazama, ukiwa single hivi katika maisha yako, ujue unakuwa so mvivu. Namaanisha kwenye kazi, kwenye jamii, kwenye kujituma. Lakini ukishazama ndani zaidi kwenye mapenzi, sasa pale kuna uvivu ndani yake, na hii inapelekea kwamba muda mwingi kuhitaji kuwa na yule umpendaye. Hata ufanisi wa kazi wengi unakuwa unashuka kazini, kwa sababu time ambao kama sasa hivi sisi tupo hapa ofisini saa 5 saa 6 hii, wewe unaishi kwamba mimi ningekuwa na mtu fulani, kwa hiyo napelekea kutoroka kama PM vile, kuondoka zile, kukimbia. Basi mimi niko tofauti. Wapo tofauti. Yaani ki fall in love nafanya vizuri vitu vyote. Ah, mimi nakumbukaga kwa last ushindwa kufanya vizuri. Yaani yani huyu anachomaanisha kugombana na mtu ndo anaharibu kila kitu. Ah, oh, okay. Akiwa wako happy na yeye anakuwa happy. Ndio yote napelekea hivyo, kwa sababu mkiwa yes, mambo yanakuwa yente. Akiwa no hivyo. Kuna watu akigombana na mpenzi wake, bwana sikuwa anza status ya mkaa yuko kwenye magrupu hapakaliki, na kama mnafanya kazi au mnasoma pamoja chuo, kila kitu, kila mtu mbaya siku hiyo. Kwa hiyo wachunguzi wanatuambia bwana, kuzama zaidi kwenye mapenzi kunamfanya mtu, kunapelekea mtu kuwa mvivu katika maisha yake ya kawaida, ya utafutaji, ya kujiongeza, ya kusoma, yote anakuwa mvivu zaidi. Ndio kitu kitu yetu ya leo. Tupate experience kwa hichi mzazi. Hichi kwamba echi ashazama amebuka sana inavyoonekana. Sami mkongwe. Kazama hadi kwenye mabahari. Bwana, nimesikia kitu kitu yenu hapa, kuna mambo ya mtonye. Kitu kitu tena? Sio kitu kitu. Loud speaker. Sio hiyo mimi Mr. Kitu Kitu loud speaker anasema. Yaani wewe tukutie hela tu tukupandikize kipindupindu au gocha. Ah, kipindupindu. Yaani kipindupindu hapana. Unajua bwana hiyo kipindupindu. Kwanza yaani una hara sana, unapunguza maji mwilini kwa kasi. Sasa si tunakutia hela, tunakupa vidudu vyake. Yaani kuna ugonjwa hapo unavumilia. Unajua kuna ugonjwa fulani unaweza kuvumilika. Kwa mfano, mtu akikwambia bwana mafua. Mafua mimi naweza kukubali, si ndio?